Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Za jioni. Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi? Unazungumza na Mama Mukhtari kutoka South Africa. Mama Mukhtari? Yeah. Na karibu. Asante. Swali langu shehe ni kuhusiana na hii mitandao. Kwa mfano umekopa labda shilingi 1000 kwenye mtandao, yani umekopa. Alafu anakuambia kwamba ukirudisha labda utarudisha 1100. Sasa ile ambayo hela unazidisha inaingia kwenye riba au inakuaje? Wanapokuambia unakopa wanakuambia ni kwa ajili ya nini 100 hiyo? Yani ukisha enda kwenye sehemu ya kukopa, wanakutumia message wanakuambia okay unataka kukopa 1000 utarudisha 1100. Yani wanakutumia message kama hivyo. Wanakuambia unakubali unakataa, unaingia kwenye kukubali. Maana yake ukikubali wanakukopesha ile 1000. Kisha kukopesha baadaye kwenye kulipa inabidi ulipe 1000 labda na 100. Ile hela ambayo amekwambia ya juu. Na wewe unakuwa unafanya hivyo. Je, inakuwa ni riba au inakuaje? Una swali lingine? Hapana, swali langu ni hilo hilo. Inshallah baki nasi. Okay, inshallah. Mama Mukhtari kutoka South Africa, Afrika Kusini, anaulizia swala la kukopa kwenye mitandao na halafu ikaambiwa kwamba amekopa 1000 alipe 1100. Kwamba je, hii ni riba? Mama Mukhtari, kwa kweli mimi sijawahi kukopa kwenye hii mikopo. Iwapo kwamba anakwambia kwamba utalipa 1000 ndio tunakukopesha shilingi 1000, utalipa 1100, basi hiyo ni riba. Ama iwapo kwamba anakwambia kwamba tunakukopesha muda wa maongezi ambao unauzwa ulikuwa kwa pesa keshi unauzwa kwa shilingi 1000, lakini kwa mkopo unauzwa shilingi 1100, hilo bado haitokuwa ni riba. Kwa hiyo lazima tuangalie huo muundo wa makubaliano yako wewe na huko unakokopa ni kupi, ili tuweze kutoa hukumu ya jambo hilo. Ama iwapo kwamba ni kama ulivyoelezea kwamba anakuambia kwamba tunakukopesha 1000 halafu wewe unakuja kulipa 1100, hapa kutakuwa kumeingia riba. Usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV 2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV 2, mwongozo wa maisha.